Banifukuze mi. Wewe mwenye nyumba. Mimi enjo mwenye nyumba. Mimi njo bibi yake. Okay man, sasa pale unataka faciliter mwenzako. Umfaciliter mkitu gani? Suna mwache mwenzako juste des semaines comme ça ule naye na kia na neki. Mimi natoka. Na nitoke mwangu. Kisha niende wapi? Hauna kwenu? Sina. Mama basi mwanaume anakuwaka wa mtu mmoja, suna mwache tu mwake wao natoka. Est-ce que uko normal? Au uko mwenda basi? Toka na ile kwenda basi. Mama suka mkristo. Toka, huna na Kristo, msikamu na mshana. Sasa mwenendamu kamizo kufanya, sasa sindi wako mnezo nesha upendo. Toka, wende na mwende kukristo mwako. Wende, toka, wende. Sasa mtu anakuwa ya pika kentuwa kusimu. Reviens ici. Reviens ici. Reviens ici. Qu'est-ce qui se passe? Basi mama ni mkosa dhabu. Koma, bibiangu mkosa dhabu. Basi nina mkia mwelezea kisha nana nchambi. Mwana mwelezea kisha nana nchambi. Bibiangu mkosa dhabu. Basi ni wakia mwelezea kisu le dada mwe munazoyana nae, anantuma kisha yeye anaanza. Dada munazoyana? Ule dada mwe munazoyana nae jomu anantuma, anasema tukile promese yaku. Wona nichua? Go, mie siku yue bie me ule dada mwe munazoyana jomu anantuma. Aparamatu doye kini malati. Asema otimize promesi yako wenye ulimpromise ile utasema utafukuza hivi yako for this man. Wewe uko na bazimu chefu? Toka toka toka. Chefu. No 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 no. Acha. Kuya. Kuya. Endesa biote mwanzo mpaka. Basi mnaenda fata bafie kuliko muelezee babibi yenu gizi mnatoka na bafie me hapa mnaanza bakana. Sasa mnawafuatiani. Ti doit être malade. Sile njoo uko na acha mnafuata bafie na mnawatimiza ile promesa. Sali iko na besoin yako. Fie mnazoyana naye. Unamwambia toka wewe. Poli.